Amin. Lakini araisa watataa korabu ya. Naende na barabu nchuru kota kubwa terene koruma chagwale kaunzi ya kuruchigas na barabu igura alimbali kota korua. Umano mincho charge matoka kumura ancha chinkovi. Asante sana, mbiye mana sana. Your Excellency. Abantu baito bake umbu na abakwa nirimbi ya mwe. Mbiye mana na hende. Macho hutuwe kori ya. Macho hutuwe kori ya. Macho hutuwe kori ya. Macho hutuwe kori ya. Moroche mbarino mweshimi wandoko roku maangi. Mwamanya teka roga kori ya. Kerogoki. Kwa seneta. Bas. Mwano mbeka sama hata garachira ya kaibere chioka. Nchano mwano ino. Nchano kwa igora kwa ina wangina. Igongoro kwa Charles Chwea Matoka. Bulatene anega agonte na indibuno alitanga indibuno mwenyariba indibuno mwusi.